crash, guys. I'm so exhausted. The business class is online. I don't know why. Maybe because I can afford it. Yeah, so guys, I'll see you in a week or two. Bye. Yeah, I know it's going on. I'm going. It was just for a minute. The first thing squeezing na wambia mkingia kwa DM kete I'm pregnant na kwambia first and foremost, choices have consequences. Ukitatamisha hiyo suruali unajua. Sunajua chances. Sindiyo? Ama ulikuwa unatatamisha uwashe dao nyumba. Sunajua choices. So you know there are choices. Na ziko na consequences. Sindiyo? Zita trend kuliko za Kim Kardashian. Last time huku uliweka hips moja kubwa kuliko ingine. Please make sure umeedit kwa na utume unyoe. Na uongeze githurai kidogo. Mi kwanza nasikia ubao mi hata sijui nitafanya nini. Because vile chandra hizi ni I think tuko fit. Fei iko wapi nini branch? Cheki hapo kwa bar. Nini ni wewe kisogoles? Nikulipa deposit na mimi nishe na wewe branch mimi. Hello Eddie tu wewe. Unajua nini Monday ndio mtu trend. Na utumia kwa email.